Kama tunapokupata huko studio, ni kwamba hapa mwingi kumekuwa na anjali. Na hiyo anjali imeweza kutokea hivi asubuhi asubuhi manjoni manjoni. Tukaweza kuona ngali kwa kwa minajili ya Subaru lilikuwa likienda mbio. Na sisi tulikuwa hapa kando tunaangalia. Oh pole. Hivyo studio hiyo ngali ni ya Subaru imeweza kugongana na ngali ya Ngari ya lamba lolo ikalamba kiita wone kwa. Asante sana kutoka hapa mwingi. Ni wenyu mtangi, asante.